Ya, awali ya yote nichukue fursa hii kutoa salamu zangu za pongezi kwa washabiki wote wa mchezo wa mpira wa miguu. Heri ya mwaka mpya. Kwa tujipange, tuweke strategies kwa ajili ya mwaka huu. Tulete maendeleo na mapinduzi ya mpira wa miguu. Sasa tumekuja hapa leo na yawakilisha Young Africans katika mchezo wa kesho ambao tunachana ndugu zetu wa Simba. Ni kwamba kwanza niseme wazi kwamba hii mechi ni mechi kama mechi nyingine yote ya kawaida. Kinachotofautisha ni kwamba hizi timu ni za kongwe na zina washabiki wengi. Lakini pia nashangaa kwa nini mechi nyingine hatufanye press conference kama hizi. Tunapojea tu siku Yanga na Simba ndio tukae tufanye press conference kama hizi. Kama kweli we are serious about the game, hizi press conference natakiwa zifanyike mara kwa mara ili kuhamasisha wananchi na watu wengine wapenda michezo kuja kwenye game. Kinadhani watakuwa wameelewa kitu gani nazungumzia. Sasa niseme tu kwamba tumetoka kwenye very tough shadow ya ligi. Tumesafiri muda mrefu, kilomita nyingi, na tumetumia almost many hours kuweza kukamilisha, lakini nashukuru kwamba tumeweza kupambana tukapata matokeo positive. Ingawa mengine ametuletea shida kidogo, tumepata injuries kutokana na physical game ambazo tumezicheza mechi za mwisho. Tumekuwa na rekodi moja katika msimu huu kwamba mechi mbili za mwisho tumechana timu ambayo unbeatable haijafungwa. Ndio mara ya kwanza tumefungua duka sisi. Kwa hiyo timu zote tutakutana nazo mbele, basi wajue kabisa kwamba na sisi malengo yetu ni hayo hayo. Kwa hiyo kama wenzetu wameshinda mechi 4-5 mfululizo, basi na sisi tutakuwa ni watu wa kwanza kuwafunga ili zisiwe hizo zaidi ya 5. Tunaheshimu Simba kama timu ambayo iko vizuri na iko pamoja muda mrefu. Lakini katika mpira wa football ni kwamba kila timu inajiandaa na kuangalia strategies za mchezo, inajipanga vipi, kuangalia strong points za opponent wako, kuangalia weak points zake na kuweza kuzicounter. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na niwahakikishie washabiki kwamba kila game inakuwa na approach yake. Kwa hiyo asifikirie kwamba Yanga ni timu nyepesi na timu rahisi. It is going to be very hard. Na hata wao kama walikutana na timu, nadhani watakutana na timu ambayo iko very strong. Kwa hiyo nasema kabisa kwamba game haitakuwa rahisi vile, lakini sisi tuko tayari kupambana kwa kila hali ambayo itakayotokea uwanjani. Mechi za Simba na Yanga mimi sio strange. Nimekuwa toka nikiwa mchezaji, nimeweza kuwafunga nikiwa mchezaji, nimekuwa coach, tumecheza tumewafunga vile vile, kuna kipindi amenifunga. Ni timu ambayo naiheshimu, ina wachezaji wazuri, ina leadership nzuri, lakini kwenye mpira uongozi na vitu vingine vinakuwa pembeni. It's only decision in dakika 90. Kwa hiyo sisi tumejipanga dakika 90 kukamilisha according to the laws of the game. Na mtazamo wetu sisi tunaomba waamuzi wachezeshe fairly. Wasiangalie tu kama kuna mashinikizo yoyote, kwa sababu tumepata changamoto nyingi sana katika masuala ya waamuzi. Sitaki kula kuyazungumzia sana, lakini hata kwa mtu asiyejua sheria ameona na watu wengi wamecomplain. Lakini ndio hali halisi ya mpira wetu, na naweza nikakiri kwamba tukiyafumbia macho ndio tutakuwa tunadorola kila siku. Tuko hapa tuweze kusonga mbele. Juzi imetoka list ya waamuzi kuchezesha Afcon na sisi tumo kwenye Afcon, lakini si kama kuna hata mmoja wawili wameingia pale. Mtanisaidia kujibu kama kuna yupo Mtanzania yote ambaye ameingia kwenye Afcon. Sasa why? Kwa sababu tunashindwa ku maintain laws of the game. Kuna timu kama Somalia, timu kama ndogo wanakuwa na watu pale kwa sababu wanasimamia vizuri sheria za mpira. Sasa mimi sitaki kusema kwamba kuna chochote, lakini naamini kwamba waamuzi watakaopanga mechi ya kesho tutachezesha fairly according to the laws of the game, na sisi tutajitahidi kucheza kadri tunavyoweza according to the laws of the game. Na tumetrain katika strategies zetu, hatuwezi kudisclose kama tumefanya kitu gani, lakini tumeweza kujipanga. Bahati mbaya tutakosa wachezaji wawili, tuseme wawili. Tutamkosa Lamine kwa sababu ana kadi 3, na tutamkosa pia Tariq ambaye aliumia siku mechi ya mwisho, lakini the rest wote wako vizuri na wameendelea na mazoezi vizuri. Na jioni tutakuwa na session ya mwisho kuweza kupolish up, kuangalia, kukumbushia yale mambo ambayo ni muhimu kwetu. Kwa hiyo naamini kwamba mechi haitakuwa rahisi kama wanavyofikiria wao, kwa sababu mpira ni mapambano na sisi tumepambana na vijana wote wako vizuri na kila mtu anahamasika kutaka kucheza hii mechi. Sio mechi kwamba labda watu waiogope, wanaitaka hata kama ingewezekana tuanze leo sasa hivi hapa. Vijana nimetoka kwa kamini pale ameniambia kwamba wako ready to take off even today kama ingekuwa inawezekana, lakini kwa sababu watu wa TFF washapanga kesho, basi tusubiri kesho sisi tutakuwa tuko vizuri. So niwatakie coach and his counterpart, siwatakie game njema, niwatakie tu mchezo mwema. Kwa sababu nataka mema tupate sisi. Tupate sisi kwa sababu sisi ni timu ambayo ni kongwe na timu ya zamani. Tulikuwa tuko nyuma huko kabisa mpaka tukawa tunaambiwa tunashuka daraja. Sawa. From number 17 si 18 nimewakuta, leo tuko number 2, number 3. So it's big achievement kwetu na big improvement. Tumekutana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya kesho pia itatupa nafasi nzuri kupunguza zile points ambazo tunazo na wanaongoza ligi. Kwa hiyo niseme tu kwamba niwatakie kila laheri na niwaondoe wasiwasi wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba labda Mkwasa ni mgonjwa. Kweli nilikuwa naumwa, lakini nimepata treatment, nimepona. Kwa hiyo sio mgonjwa tena. Atakayesema mgonjwa yeye na mimi tukipima yeye ndio ataonekana mgonjwa. Kwa hiyo niwashukuru wale wote tuliokuwa wamenisaidia katika kuweza kulifanikisha matibabu yangu, na nichukue fursa hii kwa sababu sijawahi kupata kukaa na kuongea na waandishi wa habari toka nimepata recovery. Nawashukuru wadau wengi, nashukuru kampuni ya Sunshine Group of Companies. Namshukuru viongozi wa Yanga wanisaidia, namshukuru pia Hanspop kama shemeji yangu, sio kama Simba mtu mpira hapana. Mke wangu anatoka Iringa, Hanspop anatoka Iringa, wanashare mtaa. Kwa hiyo my brother in law. Nashukuru pia familia ya Mheshimiwa Lukuvi, walichangia nao kuniwezesha na wadau wengine mbalimbali. Kwa hiyo niwashukuru, chukua nafasi hii kupitia kwenu waandishi mfikishe salamu zangu kwa wananchi wote kwamba niko vizuri, na wasinione kwamba labda wakiniona basi na matatizo ya pressure. Pressure sina. Toka nimefanya operation last year mpaka leo ukinipima niko normal. Na wote hapa mliokuwepo tukipima nadhani 50% hapo wote wagonjwa. So mimi niseme niondoe wasiwasi kama niko fit na niko tayari kupambana, na mimi nitasimamia timu ipate matokeo mazuri hapo kesho. Basi tumuombe Mungu. Mengine matokeo yote Mwenyezi Mungu ndiye anayajua. Asanteni sana.